Mimi ni neba Kivuruku ama Mwana. Mimi ni mkaaji wa Nairobi. Natoka away from Nairobi. Kuja pande hii. Sema ukweli, biashara hapa kulingana na sehemu zingine hapa biashara yuko iko wasiwasi. Maana ya kukataza watu kukaa manyumbani. Tunategemeanga watu kukuja ndio tuanze tuweze kufanya biashara, lakini kwa sasa hii biashara iko ngumu kulingana na vile hali. Yes. Na labda ombi lako kwa serikali? Ombi letu tu kwa serikali ni kujaribu wadhoa hii ugonjwa umekuja, lakini ingalao jaribu sana vile naweza kuona kutusaidia, maanake tumerudi chini sana kibiashara. Yes.